Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya nchi yetu. Enyu wa Kenya wenzangu, habari hii ifuatayo ni ya kuvutia kwani inaupongeza msimamo wa demokrasia. Habari hii pia huenda ikashtumiwa na baadhi ya watu ambao pengine wataiona haina maana kwao na kuithania ya kijinga. Habari hii haina tofauti na nyingine zote. Habari hii pia ni ya kuwanufaisha watu wote wanaoelewa, wenye madaraka na hata wanyonge, wala haingiliani na wanasiasa, viongozi wa dini ama waandishi wa habari. Matiba ni mwanasiasa mwenye pendekezo la pekee na aliyekuwa wa kwanza kwa talia mbali katiba ya Kenya kuwa na chama kimoja mnamo mwaka 1988, kutokana kwamba kifungu hicho kinaenda kinyume cha uhuru wa kuongea na kadhalika. Ilikuwa Disemba 88, serikali ya KANU iliposhituka kwa kusikia waziri wa uchukuzi na mawasiliano Matiba amejiuzuru. Hakuacha kazi yake kwa uhuni, lakini ni kwa kujali masilahi ya wananchi. Mnamo Disemba 1988, Matiba alijiuzuru kama waziri wa uchukuzi na mawasiliano kutoka serikali, akisusia hujuma kuondolewa kwa uchaguzi wa siri, ukabila na unyonyaji. Kujuzulu kwa Matiba kulifuatia na kufukuzwa kwake chama cha KANU kilichokuwa cha pekee. Kenya yetu ilianza kupamba moto aliposema lazima kuwe na vyama vingi. Mwamko zaidi ulikuja baada ya mauaji ya waziri wa mambo ya kigeni marehemu Daktari Robert Ouko na tukio la kutiwa mbaroni kwa Mabwana Anyona, Koigi na wengineo. Baadaye Matiba alishirikiana na Rubia kuitisha mkutano wa habari na kushtumu mfumo wa chama kimoja. Kufika mwezi Mei 1990, Matiba na Rubia walitangaza msimamo wao na kutaka kufanya mkutano Julai 7, 1990 kususia katiba ya KANU, lakini baadaye walinyimwa kibali. Mnamo tarehe 14 Juni 1990, akiwa katika shamba lake la Limuru, Matiba alivamiwa na majambazi yaliyotaka kumuua, ambao baada ya kumkosa Matiba walimtendea ukatili mkewe kwa kumjeruhi vibaya wakitumia silaha kali. Naye binti wa Matiba Julie alijeruhiwa pamoja na msichana wa kazi ambaye alikomolewa kwa nyundo. Ilikuwa Julai tarehe 4, watu wote tulisikia Matiba ameshikwa. Hakushikwa Matiba peke yake, walishikwa na Rubila pia Raila Odinga. Matiba alishikwa tarehe 4 Julai 1990 akiwa ofisini mwake Nairobi. Viongozi wengine wa upinzani, Rubia, Laira, pia walikamatwa wakati huo mmoja. Tarehe 7 mwezi wa 7, wananchi wote Kenya walionyesha imani kwa Matiba. Matata yalianza nchini kote, polisi walipoanza kutawanya wananchi. Siku hiyo ya Julai tarehe 7, kusema kweli wana Kenya hatutaisahau.
Tulipigwa na mabomu ya machozi, watu wengi wakaumia na wengine wakafariki. Japo mkutano wa Julai 7 haukufanyika, kulikuwa na maandamano katika sehemu nyingi za Kenya ambako serikali ya KANU ilitumia bunduki dhidi ya raia wasiokuwa na silaha. Zaidi ya watu 100 waliuawa. Matiba aliponea chupo chupo kutoka kizuizini kupitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Uhasama wa serikali ya KANU kutaka kuzima mfumo wa vyama vingi unajitokeza wakati kisa cha kutaka kumuua Matiba kilipotokea kwa majambazi. Pia alitumikia kifungo kwa kupewa chakula kilichokuwa na sumu kilichombidi atapike. Aliugua kwa muda wa siku 8 kabla ya serikali kumruhusu kupelekwa hospitalini. Tulisikia kutoka huko Kamiti, Matiba ni mgonjwa, hali yake mahututi. Wiki moja ilipokwisha tukasikia amelazwa hospitali kwa jina la bandia. Matiba aliachiwa usimamizi wa familia yake, lakini baada ya KANU kusukumwa na mashirika kitaifa, licha ya kuwa tayari ilikuwa inasubiri maafa ya Matiba katika hospitali ya Nairobi. Wajibika hapo. Ni habari ambayo inanisumbua akili, nami sina budi kuiachia hapo. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu, Kenya, Kenya nchi yetu.